Yamza unamjua? Ndio ni ndio naye kitambo kuniona naye kitambo kiasi. Kwani unataka kutoroka? Eh? Kwani unataka kutoroka? Sijamuelewa. Yeah? Mimi sijamuelewa. Mzae huyu ni nani? Aji ni huyu na rafiki yangu. Mwambie kaja tukakujia. Mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi? Kinamaanisha. Eh? Mtoto wako wapi? Sini mwambie muweke mzuri. Ako wapi? Sijui mtoto mgani. Rufuza hapa. Yeah? Si utoke. Wewe utoki. Yeah. Weka hapo. Si mwambie kaja tumekujia mtoto wako wapi? Wewe acha kuniekelea ngorisi yangu. Mtoto wako wapi? Si unanijua? Hii kesi ndio imalizike vile nimeja nini? Ule ameshakubali. Leta mtoto. Eh. Si mimi nilikuwa na yeye. Nani? Si yule kijana mwingine. Nani? Acha acha acha. Director. Acha ni kuunlockie. Fungulia nani atokee ile side. Nani? Director akae mbele. Ndio kae na ako wapi mtoto? Fungulia director. Acha huyo ingie hapo. Twende. Waje. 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 Hebu kuja na huko mzae. Si ndio gate? Nasoma. Nasoma na huyo. Ya? Mzae anaenda kujificha. Niaje? Uko poa? Ingia. Ukuja. Ingia, ingia. Niaje. Eh? Niaje? Nzuri sana. Wewe unaitwa nani? Mimi Peter. Peter? Eh. Unafanya nini bila shati? Nikupumzika, nimepumzika. This story, what is making this story to be one of the hardest story? It's only because we don't have any evidence. Sawa sawa. I don't know how we can say that maybe we are going to get a trace of what exactly happened kama hakuna CCTV camera. Na hiyo ndio inafanya hii kitu, hii story kuwe ngumu sana. Tumeona watu wangu. Na ndio maana nashinda nikiwarudia kila siku, please install with us CCTV cameras. Please install with us solar panels. Install with us hybrid quality solars. Usiende hizi solar za kawaida, kuja tukupee zenye zitakulast miaka kutoka 25, miaka 30 ukitumia. Hamusikii, hamutaki kusikia. You understand? But I want to thank at least maybe the 123 clients already ambao wameinstall na sisi solar panels, wameinstall na sisi CCTV cameras, wameinstall na sisi electric fences in a very easy way. Sawa sawa. Affordable prices. Kama sasa tuko na 25%, we go for quality more than anything else. Sawa sawa. Contact our engineer. Her name is Beverline, eh? And her number is 0714 23 6650. And actually, where this all idea came, first of all, it's because Beverline went back to school and she pursued the engineering course. Na sasa she's our electrical engineer, eh? Kutoka hapo, the second thing that actually motivated us to start installing solars, kuweka CCTV cameras, kufanya hizo vitu zote is because of vitu kama hizi. It's one of them. Sasa, na usipompata, of which is very rare, you can contact me direct. My number is 0708 06 9130. Sasa, kuja tufanya biashara juu. Pia hizi stories zote zenye mnaona tukizunguka huko, tunatembea kutembea. Na mnajua definitely there is a cost that we are incurring kufanya hizi investigations zote. There is a cost. Sasa, please kuja install na sisi solar system na utafurahia maisha. Sasa, on top tutakupea 1 year free maintenance. Sasa, 1 year free maintenance. Na kama saa hii ukiweka with us a 5 kVA system. A 5 kVA system inaweza support water pump, inaweza support everything in the house. Sasa, kila kitu isipokuwa showers na isipokuwa shower peke yake. Shower nayo tunakuwekea solar water heater. Sasa, ambazo zitakuwa zinakupea maji moto 24/7. Ukihitaji maji baridi, tunakufanyia connection yote. Itakuwa inatoa maji baridi na maji moto. 0708 06 9130. Ama you contact engineer Beverlin, her number is 0714 23 6650. Site visit
kwa mtu yote ambaye yuko within Nairobi sahi ni 5000 peke yake. 5000 tuna anakuja kwa ground and most of the times ni mimi nakujanga pale 5000 tunakuja hapo tunakufanyia a quotation ambao ni exact, tunapima moto yenye unahitaji kwa nyumba, zile gadget tunatumia kwa nyumba, 5000 peke yake tunakuja hapo. Kama uko outside Nairobi ni 10000 peke yake. Tunakuja pale tunakuambia hii nyumba yako utahitaji 5 kVA, utahitaji 3 kVA, utahitaji sola zinakaa hivi. Sasa na utakuwa umefanya kazi safi. What's your name na uko wapi mtoto? Very simple question. Mimi mtoto msiji. Ni unzae alikuja akaniambia kuna dealer niingiza. Hapa sio mchezo, hapa sio mchezo. Unajua vile nimeoneshwa usiku mzima kutoka jana. Ongea ukweli. Mimi si kule ulisemaga nini? Hapana sasa, wacha kuongea nini. Mimi nimeshachukua mikono juu. Leta yule mtoto mimi. Mtoto ndio ulikuwa naye mwisho na ule kijana mwingine. Hapana. Hapana. Sio nini. Sio watu unasema mtoto lete. Si mimi, si labda ule kijana mwingine yeye ndio mlikuwa naye. Tuenda tumchukue. Sasa tutaenda kumchukua wapi? Eh? Tunda kumchukua wapi haki? Na mimi sijui. Wewe leta ni mwili ama ni umeshafanya kitu? Kuna kitu alifanya. Ako wapi? Sasa si labda tuwe tukamtafuta huko. Wapi? Si uko chini. Mimi sijui, sasa sijui ama ako naye bado. Venya useme ukweli juu mimi vile nimewamenionyesha. Nimechukua mkono. Si sasa ungeenda huko chini uende ukaangalie. Hii mkono yangu imefujika. Nimegongwa mpaka nini? Na hata kucha tunataka tumoe kucha. Tunataka tuanze saa hii. Nataka tuanze kumoa kucha. Sema. Wewe unajua huyu mtoto Brian? Brian, mimi arasiji ni mgani huyu anamaanisha? Kwani mko na kijana, kijana ule. Kwani mko na wangapi? Tunasema niko mwachaga huu mzaya akiwa amepatia siji deal gani? Ati ya mtoi. Vile alikuja mimi nikamwambia mimi najitoa kwa sababu mimi na rafiki maneno italeta ngori. Mimi nikajitoaaga. Sasa mtoto na mtoto wewe unajua mahali tu. Sio mtoto wapi? Ngoja hiyo deal ilikuwa gani? Ilikuwa inaenda aje kwanza? Sijui alikuwa ameambia, sijui akate huo mtoto. Sijui ni kitu ama nini. Na nikamwambia aje. So nikamwambia aje. So kazi nani alikuwa ifanya? Huyu mzai. Aje mzai na ulikuwa ufanya kazi. Sasa niko na ninakuanga na hawa. Sasa niambie mtoto wako wapi? Tunakuanga na nyinyi. Mtoto wako wapi? Mzae, mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi hiyo ndio swali. Hata hataki kujua kwenye story. Tuoneshe mtoto mahali yako. Sasa ama nijaribu kumpigia. Uko na simu? Nijaribia simu yako. Leta hiyo simu kwanza. Wacha ambaye. Unaitwa nani kwanza? Jamaa unatetemeka. Mwangi. Mwangi. Haya, leta simu. Leta simu yako. Leta kwa nini simu yangu? Leta simu. Simu. Sina. Musa? Ana. Eh? Sina. Na siyi ni simu na wala. Acheka kukuta simu bana. Hakuna. Ana. Ana simu. Yeah? Kwa tukienda tutakola na nini. Yeah? Naenda kukukola. Ache mutakola na nini? Yeah. Hebu toa ya simu. Toa ya simu hapo. Mishike mike. Toa. Mzee. Yeah? Wacha ni wapigie. Wapigie. Hatuna simu. Si ana simu. Ana simu. Mtoto atapatikana. Mtoto atapatikana. Hapo ndio hiyo. Mtoto atapatikana. Si nimeona iko hapo. Ndio hiyo yuko naye wanafika pita. Mtoto atapatikana. Mzee leta simu. Hapana hii iko naye, ako naye. Mzee leta simu. Hapo naye, ako naye. Mtoto. Mzee. Wacha nipige tu. Simu. Mzee leta simu. Leta hiyo simu. Eh. Unataka kutoroka? Mwata mchezo. Hapana, nimechukua tu. Ni hivyo. Ananiumiza. Ni hivyo.
Mzee unajua tu wewe unafaa tuanze kutoa kucha sasa. Hapana. Mtoto wako wapi? Tutampata. Eh? Tutampata. Kwanza atatuua. Let your sibling call. Wacha call. Let him call. Sasa tuangalie ni nini kwa hii simu. Let him call tu. Usiwaambie ukweli. Mwambie tu ukweli. Ule nini? Ule Tyson yako. Tyson. Mimi sijui hadi. Mtoto wako wapi? Sio ndio ulikuwa naye. Hapa dizi ni mwatia mfanye. Naona umepiga hizi missed calls zote. Eh? Naona umepiga missed call 13. Wewe ni sister yangu. 13 missed call. Wewe ulikuwa sister yangu. Sister yako kwa how? Wewe ni sister yangu. Nataka nimcall nimwambie. Tulia niangalie Kenya. Tulia niangalie Kenya naangalia kwa hii simu. Baada moja tu nitakuwa nimejua kila kitu. Ndio, mtoto. Sema ukweli. Wacha tupatie simu. Niliachia huyu. Nilimwachia. Silimwachia. Sema ukweli. Wacha tupatie simu. Hapa ni useme kweli. Tutakufa mburi. Sema ukweli. Mtoto ame nini? Mmesha nini? Atimshafanya. Ako. Mimi sijui. Ako. Sasa nasema ukweli, nitasema nini? Namwambia aseme ukweli, juu hapa kumeharibika. Mimi kutoka jana. Hebu angalia hivi. Ameniumiza. Mzee. Sema ukweli. Sasa mimi ako wapi? Mzee. Wewe toka mbio. Hiyo mlango imefungwa. Nataka kutoka mbio. Mzee. Uko na nini? Wako wapi mtoto? Kabisa. Kabisa. Kiso. Wote mko na kiso. Kwanza namuuliza ama kwa nataka kufungua mlango. Yes. Eh? Sema ukweli. Hapo mtoto wako wapi? Mimi sijui. Ako? Uko wapi? Yes. Yes. Msikilizekio. Tumsikio. Hizo ni yako wapi? Na si naona hapa hivi hizo message zote pia wewe mnaongea hapo hivyo. Naona namuuliza ulipeleka mtoi kwenye tuliongea. Yeye anakuambia tena angalia Kenya amekwambia kwa nini? Kwa inbox. Okay. Yeye anakuambia nilishampeleka hapo hivyo. But na feel mna delay sana. Situfanye hivi. Kama si kesho tumbade hiyo story. Ngoja kidogo. Wewe ukaenda hapo kumwambia acha nisikie Kenya foot subisha atatuambia. Aha. Yeye anakuambia kwa inbox. Foot subisha sasa hii. Hapatikani na hashiki simu. Namtumia message na ha-reply. Sijui kama kushaharibika. Haya. Wewe unaenda head ukamwambia fu stupisha gozi haribika. Amefanya hii kazi miaka mingi. Aha. Nikubaya sana. Hii ni location gani yenye mnaongelea na huyu? Eh? Hii ni location gani? Hapa. Eh. Hii ni location gani yenye mnaongelea na huyu? Mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi? Nasemeni ama sababu. Supu. Tumshe kio kidogo. Nauliza mtoto wako wapi? Tumsha kio kidogo. Kio sasa tutemushi. Eh? Sasa tutemushi. Nenda nimpigie. Mtoto yuko wapi? Nenda nimpigie. Au mpigie? Eh, tumpigie. Au mpigie? Ungeta tu tumpigie. Siwezi kupea simu. Ai. Utampigia mwambie tusahi kumeharibika. Kenye tunataka kujua kwanza. Nikala kwa kijana. Eh. Mtoto wako wapi? Eh? Mtoto wako wapi? Anaitwa Blue. Eh. Ako wapi? Ako hai. Uko sure? Eh. Utusubishi? Eh. Mtoto wako uhai? Ako nini mlifanya? Ah. Yeah? Sikufanya mimi. Yeah? Nini ako? Sawa sawa. Anasema ako. Ako. Yeah? Ako. Ni nini kiliendelea? Eh? Nini kile? Ni ulitijia ulipeo deal tujina mzae mgani huyo? Eh. Aka achukua tujie mtoto. Sawa utawapeleka? Nifungulie. Haya maza. Waje. Aka chini maza. Sasa si uangalie utusubishi. Eh, okay, okay. Wala juju kazi ya players. Aga. Wala juju kazi. Unajua kazi ya players. Apeleke. Eh? Apeleke. Mimi nda kama. Sisi simu. Nda kama. Ah, wewe ongea kweli. Mbona utakutupeleka mtoto kwa lani? Eh, wacha kulalisha. Wacha kulalisha. Kama kwa hai. Wacha kulalisha. Kama kwa hai mbona anasema yatupeleke? Sasa. Nauliza tu, nauliza. Eh? Sasa fanya hivi. Utaharibika. Fanya hivi.
tufungulie. Eh, amesha ongea. Tuende tuka mwangalie na huku. Amesha ongea ukweli. Nauliza amesha ongea ukweli. Amesha ongea na tatapale niko. Amesha ongea ukweli. Sasa unajua kwa nyako. Unajua kwa nyako? Sijui alikuwa ameambiwa ati amkate kichwa, sijui tunatu. So tunaendea kichwa ama tunaendea mwili ama tunaendea mtoto? Sasa sijui ama alifanya hivyo. Tunaendea nini mzai? Mtoto. Mtoto. Acha acha tuende. Wapi tunaenda aje? Tunaenda hapo mzee. Sema. Yeah? Tuende aje. Mlivweka. Wapi? Mko tena. Hivyo tuende chini. Chini wapi? Chini. Na huko chini. Unajua mko hapa nyuma tawafia gaa. Huko chini. Yeah? Huko chini. Chini ni wapi? Kuna ile ndongo yetu iko hapo chini. Iko hapa? Ile nyingine ile ya ile Masai nipe. Hapana, tutaongea. Tutaongea. Ah, nani kuongea? Nipe hiyo. Tuongea. Waache nikushika huko. Tutaongea. Hivyo. Hivyo. Ndio huko. Lala. Hivyo. Ngoka huyu, Akawa mtoto. Mnatupeleka. Ongea. Mnatupeleka. Mwangie. Mnatupeleka. Jaribu kutupoteza ujue. Sio mimi. Eh? Aki. Sio utakufanya. Eh? Wewe mnyamaze. Hapana sasa. Ni maneno gani? Ni vile iko. Ni vile iko sasa. Tuseme ndio hapa tunaenda aje. Tunaenda hivi hapo kuzunguka hivi. Tukienda hivi. Tunaenda aje. Ndio. Anasema hivi chini. Aje. Alafu hivi hapo kuzunguka hivi tuende hivi. Tumi hapo tu. Nyapo tu. Mtoto wako. Eh? Yako. Yako. Kiti ana. Anarukia. Kuna swali nauliza, ni mtoto tunaendea ama tunaendea mwili? Ni mtoto. Ni mtoto. Wapi? Na ndio nilipatia mtoto. Wewe si mwambilie kwa huyo mtu. Mwambilie tu. Tukikosa mtoto mjue kwenye nimekufa. Tumkosi. Tukikosa hiyo mtoto tunatoa kucha moja moja. Haki ya Mungu siwadanganye. Enda hivi. Aje. Hivi. Tukikosa hiyo mtoto. Kaenda hivi. Aje. Na hivi. Wewe ndio unatuonyesha, sio umetuambia mtoto. Rudi nyuma. Wewe mwangi. Unajaribu kutudanganya wewe. Umesema tuende aje. Hivyo. Tunye tunaenda? Eh. Haya. Unajaribu wataka tupoteze, si ndio? Hapana. Wewe unakaa ndio kiongozi wao. Hapana. Tunataka kuchukua maiti ama tunaenda kuchukua mtoto? Sasa ndio alifanya hivyo. Amenyudi ama hajanyudia? Bado. Mza yo. Ananyora. Mbelete ubleina. Nasema ama amenini. Tunaenda aje hapa? Hiyo ni lugha yetu. Tunaenda aje? Hivyo. Aje. Hivi. Hivyo vile unaenda tu. Tuende. Anasema hivyo. Hivi. Eh. Haya. Aki tusikose ubleina. Tukikosa ubleina hadi home. Ongea ubleina.
Tuweke chini ndio tumtafute. Tuweke hapa. Tuweke chini mumtafute.
I'm going to go to the house. Utusupishi ni kama wewe. Eh? Ndio kuna deal na nani? Huko ni wapi sasa umetuleta? Ako wapi? Huko ni wapi? Where is here? Huko ni maimai hivi. Ah. Ati huko ni maimai. Sasa tusimu nimpigie. Acha mkono. Yeah? Acha mkono. Simu na hamfiki. Ojo angekuwa rais atoke hapa kwa barabara. Eh. Ah. Ladies and gentlemen, remember you have the best solar systems for you. Eh? For you, your family, your house, your business, you have the best CCTV cameras. Of course, it's now time to migrate. Eh? Kutoka kwa this stress. Ya kukosa the stress. Sawa. And it's very simple as 1, 2, 3. Uko meinstall our CCTV. Sasa uko ni wapi ya kia? Uko ni wapi ya kia? Why is here? Hey. Sorry, gari. Mwambia zi hii maneno ishe. Amekata ishe. Waja hii maneno ishe. Tutofaya tupele kwa stage. Hapa. Cheki. Hapa akura batu hapereka ni kuwa. He? Try. Anazema ni kuwa. Cheki. Soja tunatafutia bomb. Natafutia dhao moja. Sini mtoto tunataka dhao. Mwesika tunataka pesa. Dhao tutakupea. Dhao tutakupea. Dhao tutakupea. Tutakupea pesa. Tutakupea pesa. Weja tunuapatia dhao moja. Wee ni kuwa tunahua. Dhao moja ni brother ya ni yoko lai. Sipizika kibrotu kia kwa ni kuongea kweli. Eh. Kote ngiri moja tu. Huo atawapeleka. Hapana. Si unajua vile tutafanya. Si tuliongea aje. Hata sasa hapa nipatie. Haujalipwa? Ananipatia kitu. Kwa hivyo ulikuwa. Fanya ukweli nitafanya nitakuja. Ulikuwa pesa ngapi? Ulikuwa mmeniambia tu ni deal ya 50k. 50k kwako. Eh. Kustupisho nituranganya ni ya 20. Eee, ni ilikuwa mzidi. Zuu wapatie. Wapatie. Jua ni vile muna mninyoroza mpaka na sahau. Mki wapatie hiyo mkori kuisha haisha. Simu wakipia ni mpatie. Nipige simu. Ha? Leta simu tuupige. Usiende na huko na mimi mkara lako ba. Kaa. Ungeta tu mchikuwa tu simu. Nipigia. Takufu. Eh. Ni atu nipi. Ni ile njia ya kwa. Sasa Mungu ni wapi? Ni ile njia. Tunaenda aje hapa kwa hii njia? Teremuka. Yeah? Teremuka na hiyo. Tuteremuke? Eh. Aki wewe ni mchezo uko nayo. Mtaitana. You guys mtaitana. Unatupeleka kwa kichaka. Utajua tu wapi hadi giza. Eh? Utajua tuwa wakia dikizo. Si upige yo namba upate hizo doko. Si mwa mbuya kipatia hiyo te. Amuji kwenye mtoto wako? Tunajua. Sote tupige. Ako wapi? Sote tupige. Mtoto wako? Kana tupige. Achana yu simu. Chalibu kupeleka mkono. Mtoto wako wapi? Mtoto wako? Mtoto wako? Tulemuka tu. Mtoto yuko wapi? Tulemuka tu kwa kwa re uko. Tulemuka uko. Mwabaya kutupeleka wakichaka? Tupatia simu. Tupige. Mwadagur bila wakichaka. Tupatia simu. Uangalia. You want to lead us to the, to anini, eh? Mwadagur bila wakichaka. Sindio? Tunaenda aje? Tunaenda hivi. Was? Eh. Tunaenda aje? Tunaenda hivi. Eh. Tushafika hapo. Mwadagur tu kidnap? Haa, hakuna mtu hapo kidnap. Tumesha kubali. Aki tusipopato yu mtoto. Tusha kubali. Nini wameenu musahau. Tusha kubali. Tunaenda too straight. Siyo utatuachilia.
Hapa. Rada tu straight. Hapa. Eh. Uko sure hapa hivi? Eh, ni hapa. Gari hapa inateremka kweli? Hapa gari inateremka? Hapana. Yeah? Yezi. Oh, mnataka kutu confuse. Yeah? Teremka naye. Teremka na gari. Yeah? Teremka na gari. Wende utwende tu. Eh, teremka na gari. Kwa hiyo mtoto wako. Yeah. Yeah. Kwa hiyo mtoto wako. Eh. Uko sure? Shika imani. Kwa hiyo. Haya. Twende. Ngoja hapo. Mkoshua hapa ndipo mtoto wako. Mkoshua? Ni hapo. Sasa hivi tumeosha ni hapo. Ah. Tokeni, tokeni, tokeni. Sini hivi sasa hivi. Tokeni. Tokeni, tokeni. Director, shuka, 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 shuka. Haya twende. Ni mpaka wapi? Enda ukiwa mbele, enda ukiwa mbele. Nenda aje. Ah, twende, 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 twende. Twende. Toka, toka. Unaenda mpaka wapi? Mpaka huko chini. Haya. Twende tu, twende tu, twende tu. Ah, twende. Twende, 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 twende. Guys, wende uonyesha. Ah, twende. Twende, twende, twende. Tunaenda aje? Mnatuambia huko mto? Mnatuleta kwa mto? Mnatuleta kwa mto? Yeah? Mnatupeleka wapi? Yeah? Ni huko. Ni wapi? Ni wapi? Ni vitu nini zinakuuliza? Kustubishi? Ni nini hizi vitu zinakuuliza? Sinanijua, sinanijua. Ah, twende. Twende. Mnasema wapi hapa hakuna njia leke? Yeah? Ndio sio onyesha. Twende. Yo. Wapi? Wewe, Joshua. Yeah. Hawa ni kama anataka kutukidnap. Hapa hivi kuna kitu. Eh? Hapa kuna kitu. Wapi? Mnatupeleka wapi? Twende. Waje. Aje. Twende. Hebu kuja na huko mzae. Si ndio ya gate? Soma. Tumisoma huyu. Ya? Yeah? Mzae anaenda kujificha. Yeah. Ni aje? Uko poa? Ingia. Kuja. Ingia, ingia. Ni aje? Ni aje? Nzuri sana. Wewe unaitwa nani? Mimi Peter. Peter? Yeah. Unafanya nini bila shati? Ni kupumzika, nimepumzika. Unapumzika? Mtoto amepumzikia wapi? Huko hakuna mtoto, mimi siishingi na mtoto yote. Hata bibi sina. Kujeni wewe umeenda wapi? Asijaenda. Hebu kata director. Hebu kata. Tupatane next. Let's meet in a bit. Huko niko mtoto wako? Yeah. Haya.